Unyanyasaji wa kihisia unaweza kudhuru sana, ukiongeza uwezekano wa mtu kupata mfadhaiko na wasiwasi wakati mwingine kwa miongo kadhaa baada ya tukio hilo. Kwa ujumla, unyanyasaji wa kihisia unahusisha mtu mmoja kumdhibiti mwingine kwa kudhoofisha hisia zao za kujithamini na wakala wa kibinafsi. Lakini tabia za unyanyasaji wa kihisia zinaweza kuwa za hila na vigumu kuziona kutoka ndani na nje ya uhusiano wa unyanyasaji. Hiyo ni kwa sababu sehemu fulani unyanyasaji wa kihisia mara nyingi unatumia au kuunda tofauti za nguvu kati ya watu, hasa katika uhusiano ambapo usalama, huduma na kuaminiana vinatarajiwa kuwa na uhakika, kama katika uhusiano kati ya mlezi na mtoto, mtoa huduma wa afya na mgonjwa, mwalimu na mwanafunzi au wapenzi wa karibu. Ni ya hila sana kwa sababu mara nyingi huwafanya watu watilie shaka mitazamo yao kuhusu unyanyasaji wao wenyewe. Kwa hivyo, hebu tupitie baadhi ya ishara za kawaida za unyanyasaji wa kihisia ili kufanya tabia na mifumo hii iwe rahisi kuonekana katika maisha halisi. Kwanza, maudhui ya maneno ya mtu fulani. Ukosoaji ambao haulingani na hali fulani, mkali kupita kiasi au wa kibinafsi, au unaotoa maelezo ya jumla, au utabiri mbaya usio na msingi wa siku zijazo, ni ishara ya onyo ya unyanyasaji wa kihisia. Kauli kama vile, siku zote unafanya maamuzi ya kijinga hivyo, huwahi kufanya jambo lolote sawa, na hakuna mtu mwingine atakayewahi kukupenda, hazijengi, hazijathibitishwa kamwe, na matumizi ya mtu ni bendera nyekundu. Pili, ishara za sauti na zisizo za maneno. Kupiga kelele, kupuuza na kuonyesha dharau kupitia lugha ya mwili ni njia zote za kumdhalilisha mtu. Tabia za kutojali kama vile kuzungusha macho, kuangaza macho au kukataa kutazama machoni, pamoja na kukataa kuzungumza na mtu fulani au kukiri uwepo wao, wakati mwingine huitwa kunyamaza kimya. Zote zinaweza kuonyeshwa katika mifumo ya unyanyasaji wa kihisia. Tabia hizi zinaweza kubadilisha kwa uchungu maana ya kauli zinazozungumzwa ambazo zinaweza kuonekana kuwa sawa. Tatu, jinsi mtu anavyoitikia kuambiwa amesema au kufanya jambo lenye kuumiza kunaweza kutoa ufahamu muhimu. Je, huomba msamaha kwa unyoofu na kutenda tofauti katika siku zijazo? Au je, wao hupuuza na kupunguza maumivu ambayo wamesababisha? Ni kawaida kwa wanyanyasaji kujaribu kudhoofisha maoni ya walengwa wao wa matukio. Hii wakati mwingine hujulikana kama mwanga wa gesi. Kufuatilia matamshi ya kudhalilisha, kufedhehesha au ya kutisha kwa maoni ambayo yanaondoa athari za matamshi hayo, kama vile, ninajaribu tu kukusaidia kujiboresha, unapaswa kushukuru, au kwa kweli ni wewe mwenye ubinafsi na mwenye hila, unaniumiza. Ni mifano ya tabia hii. Hatimaye, mtu anapokuelekeza tabia yoyote kati ya hizi, zingatia kama hii ni sehemu ya mtindo wa tabia kutoka kwao. Tukio la mara moja la kutaja majina au tusi la kudhalilisha huenda lisiwe unyanyasaji wa kihisia, ilhali kurudia kwa muda kunaweza kuwa na athari mbaya zaidi. Zote mbili, mara ngapi tabia hizi hutokea katika kipindi fulani cha muda na muda au muda gani zinadumu, iwe siku au miaka, zinaweza kuchangia ukali wa unyanyasaji. Ni muhimu pia kukumbuka kuwa wanyanyasaji mara chache hujihusisha na tabia mbaya kwa 100% ya wakati. Nyakati za wema au utulivu hazithibitishi nyakati za unyanyasaji, lakini kwa kweli ni sehemu ya mzunguko wa unyanyasaji wa kihisia. Kwa hivyo, unaweza kufanya nini ikiwa unafikiri wewe au mtu unayemjali anakabiliwa na unyanyasaji wa kihisia? Kudumisha uhusiano wa kibinafsi na watu wengine isipokuwa mnyanyasaji ni muhimu, kwani wanyanyasaji mara nyingi hujaribu kutenga walengwa wao kutoka kwa watu wengine wa karibu. Ikiwa unafikiri unaweza kuwa unapitia unyanyasaji wa kihisia, fikiria kushiriki uzoefu wako na rafiki au jamaa unayemwamini ili kupata usaidizi kutoka nje. Au unaweza kutafuta vituo vya utetezi vya siri vya ndani au vya kitaifa ambavyo vinaweza kutoa nyenzo muhimu. Na ikiwa unafikiri mtu unayemjua ananyanyaswa kihisia, wasiliana naye. Wajulishe kuwa unawafikiria na kwamba uko tayari kusikiliza wakati wowote wangependa kushiriki. Ingawa wanyanyasaji wa kihisia wanaweza kuwashawishi watu kwamba wanastahili kutendewa vibaya, hakuna anayefanya hivyo. Kila mtu anastahili fadhili na heshima. Endelea kuboresha ustadi wako wa kusababu kupitia kwa video hizi na ujisajili kwa kituo chetu. Huwezi kujua ni lini utahitaji zana za kukabili utata wa maadili.